Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondole kiburi e Bwana. Ni mbaya siku zote mchawi nani. Leo tumekamata mchawi kanisani, leo tutawaua. Wenda wanahirizi hawa. Haleluya, haleluya mtazamaji wangu. Mimi ni mchungaji wako Maombi Simon Muyango. Ninakupenda sana ndugu mtazamaji wangu wa channel ya Ushuhuda wa Kiroho Online. Ninakupenda sana. Lakini pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ya Ushuhuda wa Kiroho Online, ili kwamba uweze kusupport channel yetu iweze kusonga mbele. Karibu sana mtazamaji wangu. Nitaanza kwa kuomba. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, upo ili watu wako wapate uzima. Nami niko hapa kuleta ushuhuda huu ili watu wote wanaonitazama wakapate kuponywa nafsi na roho, na muujiza ukapate kutendeka mahali ambapo hawaoni muujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo mtuma duniani, aje kufa na kufuka kwa ajili ya maisha ya watu wote wanaoishi katika ulimwengu. Na kushukuru Bwana, uwaponye na uwasikizishe neno hili. Amen. Ndio, ninaendeleza ushuhuda wangu ambao ni ushuhuda, ni maisha na mapito ambao niliyapitia wakati kwanza nilipokuwa nikimtumikia shetani. Ndugu mtazamaji wangu unayenitazama, nilishuhudia katika nafasi ile ambayo niliishia kipande kile cha mwisho. Mfuatiliaji wangu sehemu ile ya mwisho nilizungumzia jinsi ambavyo hakuna mtu mjanja anayeweza kufanya kazi na shetani akamzubaisha. Nilikupa shuhuda ya mtu mmoja ambaye alikuja kwa mtibu, japokuwa alionyesha dharau ya kwamba huyu kijana mdogo sana hawezi kunisaidia chochote. Kwa hiyo tukamdanganya kupeleka makaburini. Kama unanifuatilia habari hiyo, utaendelea kufuatilia huko jinsi gani tulivyo mdanganya. Tukampeleka makaburini, huko makaburini tukamkutanisha na mizimu. Yule mtu akatoa pesa kiurahisi, japo na heshima yake akawa mtulivu sana. Haleluya. Lakini leo inakuja na ushuhuda huu ambao ndiyo safari yangu ya uganga wa kienyeji miaka hiyo, wakati bado ni mganga wa kienyeji. Siku moja ambao ni siku sitakuja kuisahau katika safari yangu ya uganga. Ilitokea siku moja tukiwa tumekaa na rafiki yangu mganga mwenzangu ambaye tulikuwa tumekaa pamoja, ambaye ndio yule mzee aliyenipokea wakati ninaanza uganga wa kienyeji, na alikuwa amekwisha kunipa kiwanja. Viwanja vile vilikuwa karibu, kimoja kilikuwa upande huu, kingine ngambo ya barabara, kwa vilikuwa vikitazamana. Siku moja tumekaa, nikaambiwa na yale majini niliyokuwa nikiyatumikia ndani yangu, ambayo yalikuwa akinisaidia katika kutenda kazi za shetani. Yakaniambia kwamba sisi natakiwa familia hii ihame. Na yule mzee nikamhusisha, akasema ni kweli, hata mimi nilishaonyeshwa mambo haya. Nishaongea na mke wangu, natakiwa tuhame Kasulu, tuende mkoa mwingine au tuende mbali na Kasulu, kwamba kuna jambo kubwa linaenda kutokea. Lakini nimemwambia hajanielewa. Wakati huo nilikuwa jina langu naitwa Kagoma. Sikuitwa jina hili tena unalolisikia mchungaji Maombi, hapana. Nilibadilisha jina hilo nikaitwa Dr. Kagoma. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa niliongea naye yule mzee, tukatu kwenye mazungumzo yale, ikaonekana kwamba ni kweli jambo hili ni kweli kabisa, tayari shaonyeshwa. Lakini unajua bwana, unapoishi katika dunia hii, shetani ni mbaya siku zote. Anatoa taarifa. Taarifa ile ni kweli, ilikuwa ya kweli. Na taarifa ile hakuna mtu ambaye angeweza kuipinga kwenye ile familia, kwa sababu ilikuwa imeamuriwa na majini ili kwamba familia iweze kuokolewa. Lakini sikiliza nikwambie kilichotokea, shetani jinsi alivyo mbaya. Sikiliza, tumepewa taarifa ya kwamba kuna hatari inakuja. Nikaona kwenye ule mji migomba imekatwa, nikaona nyumba imeporomoshwa, nikaona vitu vya ajabu. Yule mzee akaniambia ni kweli, mambo haya ni kweli.
Nishaonyeshwa ni muda mrefu hata kabla hujaje niliambiwa nitoke hapa. Sasa wakati tunasubiri mambo ndipo yakabadilika. Sikiliza mtazamaji wangu. Siku moja ambapo tulikuwa tumetulia, mimi nilikuwa pale nilikuwa nikifanyia kazi, lakini kuna mahali nilikuwa nikilala pia. Kwa hiyo kile kiwanja kilikuwa kimejengwa nyumba tu za uganga wa kienyeji, lakini kuna mahali nilikuwa nikilala ambapo si sawa na ile nyumba ya uganga. Wakati niko kule asubuhi, mzee wakati ananipigia simu ananiambia, kijana wahi bwana, kuna wateja hapa ili tuwashughulikie. Kaambia ni sawa tutawashughulikia, lakini kuna tatizo kubwa limetokea nimeliona. Ulishaliona? Kumbe mzee alikuwa hajajua. Na wakati huo mke wake alikuwa ameamka ameenda shambani. Hajui kilichotokea. Lakini siku ile ndio ilikuwa siku ya kutisha, siku ambayo ya uharibifu, siku ambayo sitakuja kuisahau. Ilinitesa, ilinihangaisha baada ya kuwa hasira kubwa ya wananchi ilipotuinukia kama waganga wa kienyeji kutuhumiwa sisi ni wawangaji na wachawi, tunapambana na watu wa Mungu kuwaroga. Sikiliza. Siku hiyo ilikuwa siku ya kushangaza sana. Ile natoka nyumbani naenda kazini kwenye viringe vyetu vya uganga. Nimefika njiani nakutana na watu wananiambia, "Oh, leo tumekamata mchawi kanisani." Sasa nikasema huyo mchawi ni nani? Itabidi na mimi nifanye juu chini nifike mazingira yale nione huyo mchawi nani. Kila siku waganga tunapambana na wachawi, ili angalau kidogo tupate sifa kwamba sisi tuna uwezo wa kuwapambania watu juu ya nguvu za kichawi. Sasa imekuaje leo hii anakamatwa kanisani? Hebu ngoja tukamuone. Cha kushangaza, nafika maeneo yale. Nafika naangalia, nakuta watu wako kanisani, nasikia wanaomba, katika jina la Yesu tunakuvunja shetani, upepo si mapepo toka. Sema kuna jambo gani? Mbona mambo haya ni mapya? Huyo mchawi leo itakula kwake. Kuja kusogea. Wakati nasogea mazingira yale nimegamia tu pale, kulikuwa ni jengo la makuti. Wale wakasura sima misengere. Sasa sijui ni lugha gani wanayotumia. Vinjiti vinatengenezwa, vinasuka kwa ajili ya kuzuia nyufa. Vinaweza kaviezeka na vikatengeneza taswira nzuri ya nyumba. Ukiwa ndani mtu aweze kukuona. Ile ukiwa ndani unaweza kaona nje. Ni kama vimiti fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile kanisa lilikuwa limejengwa hivyo. Lile kanisa lilikuwa ni kanisa la Anglican. Liko Kasulu hapo. Nafikiri wenyeji wa mazingira yale wanatambua. Na naposema ushuhuda huu, ninatamani sana watakaponisikia ya kwamba ni mimi yule ambaye nilihusika katika tukio hili, wakiwa ni watu wa Mungu, wacha Mungu, walioniombea wakatuombea waganga wa kienyeji tuokoke. Niwape taarifa, nilishaokoka. Sasa namtumikia Mungu, mimi ni mchungaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sikiliza, wakati nimegamia pale kwenye ile misengere na angalia, najaribu kupenyeza macho nione kinachoendelea ndani. Kumbe yule mzee alikuwa alishaitwa yuko kanisani. Akaniita akaniambia, "Oh, nimekuona wewe Kagoma." Nikasema ndio. "Sasa unatakiwa uende unisaidie. Nenda nyumbani unisaidie. Hapa nilipofikia ni mahali pagumu sana. Leo kitaeleweka, lakini leo hakuna mtu atakayenigusa. Mimi hapa nitapaa, hapa nitapiga mtu, nitapambana. Hakuna kunishika hata mmoja. Mimi nimepitia mazoezi makali na nini." Akaniambia mambo mengi ya kuonyesha ujasiri na ukomando. Na mimi kwa sababu tulikuwa tunaaminiana katika habari ya kichawi na ushirikina, sikuwa na wasiwasi na yule mzee. Nilisema hapa kitaeleweka. Kwa hiyo nilitoka hapo nikaenda kwake pale nyumbani na kwenye kiwanja changu pale ambacho nilikuwa nimepewa kwa ajili ya uganga wa kienyeji. Nikawa nina kazi ya kufanya pale. Nikachukua vyungu, nikachukua mikuki, nikachukua madawa mbalimbali na nikaenda kwenye matambiko nikatambikia. Lengo langu ni kupambana na hao waliomshikilia watu wa kanisa, ili angalau ni watupie uchawi, nisambaratishe yale makutano, ikiwezekana wamwachie. Nikapambana nao kiuchawi. Sasa mimi napambana huku, wao wanaomba. Napambana huku, wao wanaendelea kukemea kule kanisani wanaomba. Wakati huo napambana, naona mambo sio mazuri. Ikabidi nirudi kanisani. Niliporudi pale nikakuta watu walishaongezeka wengi. Watu wengi
Watu wanatoka mjini wasikia kuna mchawi amekamatwa, mtoto amekamatwa na wanga kanisani, mtoto wa fulani wa mganga fulani. Mambo yakawa ni mengi pale, watu wakatimka, watu wengi. Sasa wakati niko pale nikawa nashangaa, nasema hapa nasaidiaje mzee? Nimefanya uchawi wa kila namna imeshindikana. Nimefanya mapigo ya kichawi ya kila namna imeshindikana. Sasa watu ambao warogiki watu ni watu wa namna gani? Mbona mwanzo tulikuwa tunafanya tu tunapiga makombora na shika, tunafanya tunategua makombora. Sasa leo imekuaje? Mbona kama ni mambo magumu hayawezekani? Nikashangazwa watu ambao warogiki ni watu wa namna gani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikagundua kitu kimoja ambacho kwa wakati ule nilibaki katika maswali haya. Nikasema hawa huenda wamejishikiza kwenye Ukristo, kumbe wana waganga wao, wana mazindiko, wana mahirizi. Hawa hawaombi hivi hivi. Kama wangekuwa wanaomba hivi hivi, unaacha kutupa uchawi, mtu hana hirizi, hana kinga, hana chale, kweli uchawi usimkamate. Nikabaki katika maswali, nikasema hawa huenda wana hirizi hawa. Kwa hiyo itabidi pale baada ya kuona ongezeko kubwa la watu, nikarudi tena. Nasikia wanaendelea kuomba. Mimi nikaendelea kutengeneza pale dawa, napika dawa, napiga viungu, naenda njia panda, napiga viungu, naenda wapi? Najaribu kuokoa, choma dawa, rusha mikuki, lakini haikuwezekana jambo lile. Nikajaribu kupambana, lakini haikuwezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu kweli ni Mungu wa ajabu. Kuna jambo alikuwa amekwisha kusudia kwenye maisha yangu. Labda nijifunze haya nije nikueleze wewe ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Ya kwamba Mungu wa mbinguni hawezi kuchezewa. Sikiliza kilicho nikuta. Sikiliza yaliyo nikuta. Wewe ambaye bado unaendelea kushindana na watumishi wa Mungu. Wewe ambaye mchao unaendelea kupambana na kanisa la Bwana, hautafanikiwa. Mungu akiamua kuzuia na kuweka mkono juu ya kanisa, Mungu akiamua kuweka ukuta wa kuzuia mambo ya kichawi kwenye maisha yako uliyookoka, hakuna mtu yoyote anayeweza kushinda mahali ulipo. Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni jasiri. Wewe una ngome. Ukiwa na Yesu ni kweli una mamlaka isiyo ya kawaida. Sikiliza mpendwa mtazamaji. Niliporudi nyumbani kwenye ule mji ambao nilikuwa ni sehemu yangu ya Kiringe, nikajaribu kupambana kiuchawi tena ili niweze kuwashinda, lakini haikuwezekana. Mara ya mwisho ninarudi pale, nakuta maaskari walishakuja. Wananchi wamechachamaa. Ilikuwa Mererani Kasulu hapo. Watu wamechachamaa. Maaskari hawaelewi. Tutawaua. Yaani kelele za kutosha. Acha tuwaue, waacheni hawachawi. Tumeshachoka. Mvua hainyeshi. Mererani mvua hainyeshi. Yaani kila siku wameshikilia mvua. Na sisi wakati huo kweli hao wanaoyasema ni kweli. Tukiamua kusema leo mvua isinyeshe, kweli hainyeshi. Sema leo tumetwanga dawa, mvua isinyeshi na hainyeshi. Mvua inakuja hiyo. Tukiamua kuiondoa inaondoka. Unakuja upepo. Tunatengeneza kawingu kadogo, baadaye kawingu kanapelekwa na upepo. Inakuja mvua ile inaopelekwa na upepo kasi shwa. Inapotea, afu jua linawaka. Dawa zetu hata kama zikinyeshewa zinanyeshewa, halafu jua linaendelea kuwaka. Kwa hiyo ilikuwa ni ujasiri wetu mkubwa sana ambao tulikuwa nao, na kwetu tulijipatia heshima kwa kazi zile za kiganga. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi aliyeniokoa, Mungu mwenye mamlaka. Sikiliza. Siku ile ndio ilikuwa siku ya ajabu sana. Maskari wajitahidi kutuokoa. Mle kanisani kuwepo mzee na mama wa yule mzee, yaani mke wake, na baadhi ya watoto. Wengine watoto walikuwa wanaabudu pale, wengine walikuwa ni watoto wa chekechea pale. Kwa walipoenda asubuhi walishikiliwa pale, kwa hawakuweza tena kutoka mule kanisani, waendelea kukaa na mama. Sasa maskari wanafanya jinsi gani waweze kuokoa watu wale. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, wananchi walichachamaa. Mimi nikaenda kule nyumbani, nikasema sasa leo lazima kieleweke. Kwa nikajitahidi kwa namna zozote tulizozifahamu za kichawi. Lengo ni napambana na watu wa Mungu. Napambana na watu ambao walikusudia kuharibu uganga wetu. Warokole hawa wanakemea. Na mchungaji alikuwa jirani, wakati mwingine anapita pale, nyumba za nyewe muokoke bwana, mwache uganga. Tunachukia. Tunaona huyu mtu anatuharibia biashara. Alafu siku hiyo
tunajua kwamba Jumapili tutaki kufanya kazi, jioni wao wanafanya ibada. Yaani sisi tunajua saa 7 wametoka kanisani afu wanarudi tena kanisani, wanaanza maombi tena. Wasi tulikuwa tumewaachia sehemu ya Jumapili tunapumzika mpaka saa 7 ili tufanye kazi, lakini kinachotokea nini? Kinachotokea wao wanaanzisha ibada nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tuwezi kufanya kazi vizuri ipasavyo. Kwa hiyo ilikuwa ni chuki iliyotengenezwa ambayo ilitufanya kuwachukia watu wa Mungu sana, hususan ile kanisa lilikuwa karibu yetu. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo chuki ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi nilichorudi pale nyumbani nikajaribu kupambana. Wananchi baada ya kuwa mabomu mengi, ni kweli serikali ilipata hasara ya mabomu mengi kwa ajili ya kutetea wananchi. Walipiga mabomu mengi, kapiga ngarau, mishindo ya juu ya bunduki ili watu wasambae. Wanasambaa, wanaendelea kukimbiza gari, wanafanya nini? Angalau kidogo apiga mishindo mingi, ndipo wananchi wakatawanyika. Lakini wananchi hata kama walitawanyika, sikiliza kilichotokea. Walikuja nyumbani nikiwepo mimi.